And every one of you in the house of the Lord this morning. Ni vizuri muona kila mmoja nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. And we want to get to the word now. Watoto. Amen. Let's dismiss our children. Tuwaruhusu watoto wetu. Watoto, naomba msimame tuwaombe mwende kwenye darasa lenu. As we pray, you go to your classes. Bwana Yesu, tuna kushukuru kwa ajili ya watoto wetu. Lord Jesus, we thank you for our children. Tunawabariki katika jina lako. We bless them in your name. Na tunawatuma kwenye darasa lao. And you are sending them in their class. Mungu, wewe mwenyewe kupitia Roho wako Mtakatifu. God yourself through your Holy Spirit. Ukawafundishe katika njia zako. Instruct them in your ways. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Mungu awabariki watoto wetu. May God bless you. Unaweza mkaenda kwenye darasa leo. You may now go to your classes. Amen. Amen. We have a wedding today in the second service. Katika ibada ya pili tutakuwa na shughuli ya harusi. And even though this morning I am not going to speak on weddings or marriage per se, ingawa asubuhi ya leo sitaongea kuhusu harusi au ndoa moja kwa moja, I want to speak about the so-called the four-letter word love. Nataka kuongea kuhusu ile neno lenye maneno manne, upendo. Kwa Kiswahili sio manne, upendo. Neno ambalo linamzingua na kumzuzua kila sikiaye. The word which is challenging everybody who hear it. Kweli si kweli? Is it true or not? Haya, nyinyi mmenyamaza, naona ni watakatifu sana. You are searching, thinking. Aya, fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi. Open with me the book of Romans, chapter 12. Ile sura ya 12. We will read two verses, and that is 9 and 10. Tasoma mistari miwili, ule wa 9 na ule wa 10. Romans chapter 12 verses 9 and 10. Warumi sura 12 ule mstari wa 9 na wa 10. Reading from the New International Version of the Holy Bible. Soma kutoka katika tafsiri ya New International Version. The scripture says, love must be sincere, hate what is evil, cling to what is good, be devoted to one another in love, honor one another above yourselves. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la undugu, mpendane ninyi kwa ninyi. Kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. The title of my message this morning is Sincere Love. Kitu cha ujumbe ni upendo usio na unafiki. Upendo wa kweli. Yeah, I think that's the right translation. Pendo wa kweli. Upendo wa kweli, upendo halisi. Upendo halisi au upendo wa dhati. Sincere love. We want to talk about sincere love this morning. Upendo halisi. Everybody needs love. Kila mmoja wetu anahitaji upendo. It has been said that love is a language that everybody can speak. Nimesema kwamba upendo ni lugha ambayo kila mmoja anaweza kuiongea. Everybody can understand. Kila mmoja anaweza kuielewa. Because everybody needs love. Sababu kila mmoja anahitaji upendo. In fact, this holy and sacred institution, marriage, kimsingi taasisi hii takatifu ndoa, starts out with love. Inaanza mwanzo, inaanza na upendo. It is sustained by love. Inaendelezwa na upendo. In this text that we have read, maandiko haya ambayo tumesoma, we see the apostle Paul issuing a call to sincere love. Tunamuona mtume Paulo akiita kwamba uwepo upendo halisi. He calls on the believers at the Roman church to practice genuine love. Anawaita kanisa la Warumi kwamba wafanye watekeleze upendo halisi wa kweli.
A love that is without pretense. Upendo ambao hauna kuigiza au kujifanyisha. Love that is not hypocritical. Upendo ambao hauna unafiki ndani yake. He wants them to show that kind of love to one another. Kwa hiyo analiita ili kanisa lionyeshe upendo huo kwa kila mmoja wao ndani ya kanisa. So he begins by telling them love must be sincere. Anaanza kwa kusema kwamba upendo lazima uwe halisi. The assumption is love is there. Akidhania kwamba upendo uko pale tayari. But the thing is it genuine? Lakini je ni halisia? So he tells them that the love that you have for one another, anawaambia kwamba huo upendo mlionao ninyi kwa ninyi, must be sincere love. Lazima uwe ni upendo halisi wa dhati. And the Greek word for love is the word agape. Na neno la Kiyunani la neno hili upendo ni neno agape. Agape is the unconditional, selfless, self-giving love of God for his people. Ni upendo ambao hauna masharti wa Mungu kujitoa yeye mwenyewe kwa watu wake. And this kind of selfless and sacrificial love, na aina hii ya upendo wa kujitoa, that God has for his people, ambao Mungu alikuwa nao kwa ajili ya watu wake, he also wants his people to have for one another. Na anataka Mungu upendo huo watu wake pia wawe nao kati ya wao kwa wao. Praise the Lord our God. Bwana asifiwe Mungu wetu. And agape love, na upendo wa agape, is the solid foundation for all kinds of relationships. Ndio msingi wa mahusiano mengine yote. I'm talking about interpersonal human relationships. Naongelea mahusiano ya mtu na mtu. And that includes a marital relationship. Na hiyo inahusisha pia mahusiano ya kindoa. The solid foundation upon which a marital relationship can securely stand is agape love. Msingi ambao mahusiano yote hata ya ndoa yanaweza kujengwa ni upendo wa agape. Selfless love. Upendo sio kuwa na ubinafsi. Sacrificial love. Upendo wa kujidhabihu. Giving love. Upendo wa kujitoa. Unconditional love. Upendo sio kuwa na masharti. Love that gives more than receiving. Upendo ambao unatoa zaidi kuliko kupokea. Agape love. Upendo wa agape. So Paul tells the Romans. Kwa hiyo Paulo anawaambia kanisa la Warumi, this agape love among yourselves, kwamba upendo huu wa agape kati yenu, must be sincere. Lazima uwe halisia. Must be genuine. Lazima uwe wa kweli. You must do love without pretense. Lazima mfanye upendo bila unafiki. Hallelujah. Hallelujah. Let me pull up my text here because I want to go expositional preaching today. So he says love must be sincere. Now this word sincere literally means without hypocrisy. Na upendo kwamba uwe halisi maana yake usiwe na unafiki ndani yake. So in other words he's saying agape love must be without hypocrisy. Kwa maana nyingine anasema upendo huu wa agape lazima usiwe na unafiki ndani yake au kujifanyisha. In the Greek world the word hypocrite was used for the play actor who wore masks in order to portray the emotions of the character he was acting out. Katika ulimwengu wa Kiyunani hili neno mnafiki alikuwa ni mtu ambaye anavaa kama kinyago au sura fulani ili aweze kuelezea nafasi katika maigizo, nafasi ambayo anaionyesha wakati wa kuigiza. Hypocrite, unafiki. Play actor, yule muigizaji. Who puts on masks, anavaa kinyago fulani
Kwa hiyo waigizaji wa enzi zetu leo wakati wa ulimwengu wa Yunani walikuwa wanaitwa wanafiki. So the actors in those days, I mean our actors today compared to those, they are hypocrites. We can call them they now hypocrites. They were called hypocrites. Waliitwa wanafiki. Because they were not genuine, they were not bona fide. They were actors. Walikuwa ni waigizaji, hawakuwa wanafanya vitu ni halisia, ilikuwa ni vya kuigiza tu. That is the meaning of the word sincere as used in this text. Hii ilikuwa ndio maana ya kwamba halisia kwa mtazamo. I mean without hypocrisy, sincere without or devoid of play acting. Kwamba uhalisia kwa maana bila kuigiza, bila unafiki ndani yake. So love, agape love must be devoid of play acting. Kwa hiyo upendo wa agape lazima usiwe ule kama wa kuigiza. Yeah, I love that word. Anigizad love. That play actor love. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So, in essence, Paul is telling us this morning that church must not turn itself into a stage with play actors. Kwa hiyo, Paulo anatuambia hata asubuhi ya leo kwamba kanisa usiwe jukwaa ambapo waigizaji wapo. Agape love is not a theater for play acting. Upendo wa agape sio ukumbi wa watu kuonyesha maigizo. It's a real thing. Ni kitu halisi. Love is real. Upendo ni halisi. Love is expressed by and to real people in real life in a real world. Upendo uonyeshwa kwa watu halisi katika mazingira halisi katika ulimwengu halisi. There is no room for acting out in love. Katika upendo hakuna kitu cha kuigiza au kujifanyisha. Genuineness, uhalisia, must pervade this whole thing called love. Lazima ndio utawale katika hiki kitu kinachoitwa upendo. Therefore, Christians do not wear masks. Kwa hivyo, Wakristo hatutakiwi kuvaa hivyo vinyago vya kama kuigizia. For a Christian, what you see is or should be what you get. Kwa Mkristo, kile unachokiona au kile unachotarajia kukipata, lazima kiwe ndio hicho utakachokipata au kukiona kwake. I studied computer science. Nimesoma computer science, science ya computer. In the computer world, there is an acronym that is called WYSIWYG. Katika computer, kuna kifupi cha maneno, hichi kinaitwa WYSIWYG. W-Y-C-Y. Yes. C-Y. G. G. WYSIWYG. WYSIWYG. It is the short form of what you see is what you get. Kwa maneno hayo ni kifupisho cha maneno haya kwamba unachoona ndicho utakachopata. The whole essence is as you sit behind your computer screen. Kimsingi ukikaa pale kwenye computer yako, with a word processor, ukiwa unaandika, the electronic document you are working on your computer that is being displayed on the screen of your computer, ile document ambayo unaiandika unayoiona pale kwenye kioo cha computer yako, what you see on the screen, kile unachokiona kwenye kile kioo, is the final document you will get when you print out that document. Ndio utakayopata utakapoenda ku print upate nakala ngumu. What you see, unachokiona pale kwenye kioo, is what you get. Ndicho utakachopata. That is how a Christian should be. Hivyo ndivyo Mkristo anatakiwa awe. We should not have a life, or rather lead a life of double standards. Hatutakiwi kuwa na maisha au kuongoza maisha ya nia mbili mbili. We are not supposed to be wasanii. Hatutakiwi kuwa actors. We should be people who are real. Lazima tuwe watu ambao ni halisia. That the same person you see publicly is the same person you will see privately. Mtu huyo huyo unayemuona katika
And when it comes to expression of love, our giving of love must be without hidden motives. Tunapotoa upendo au kuonyesha upendo usiwe na agenda nyingine nyuma ya utoaji wa upendo huo. We don't love because of. Hatupendi kwa sababu ya. We just love because we ought to love. Tunapenda kwa sababu tunapaswa kupenda. No masks. Hakuna vinyago. No pretense. Hakuna kuigiza. No selfish motives. Hakuna ubinafsi. Hallelujah. Hallelujah. Paul says, when others look at us, they should see in us genuine love. Paul anasema, watu wakitutazama sisi, wauone upendo halisia. There should be no hypocrisy. Kusiwepo na unafiki wowote. Love and hypocrisy are polar opposites. Upendo na unafiki ni vitu ambavyo havichangamani, vinakinzana. There are two things that are diametrically opposed. Ni vitu ambavyo viko kitofauti. Completely contrary to each other. Viko tofauti kabisa, haviendi pamoja. Love and hypocrisy do not go together. Upendo na unafiki haviendi pamoja. So the believer must never pretend or be hypocritical or play act or have an ulterior motive when dealing with others. Kwa hiyo waamini lazima wasiigize ama wasiwe na nia ovu nyuma ya upendo ambao wanatoa kwa wengine. We must show genuine love and respect to one another. Lazima tuonyeshe upendo wa kweli na tuheshimiane sisi kwa sisi. We must show interest and attention toward others. Lazima tujaliane sisi kwa sisi. And we must show care and concern for others. Lazima tuhusike na mambo yanayotuhusu sisi kwa sisi. Unfortunately, pretense love or hypocritical love sometimes, sadly, exists. Kwa bahati mbaya nasikitika kusema kwamba huo upendo wa kinafiki kwa watu mwingine upo, unaendelea upo. For instance, it was displayed in its ugliest form in the betraying kiss of Judas to Jesus. Kwa mfano ulionyeshwa katika busu la uasi ambalo Yuda alimbusu Bwana Yesu. Ilikuwa ndio mbaya zaidi. That was hypocrisy of the highest order. Huo ulikuwa ni unafiki wa kiwango cha juu sana. A kiss under normal circumstances, busu katika mazingira ya kawaida, is an expression of true and genuine love. Ni kuonyesha upendo wa kweli na halisia. But Judas kissed Jesus. Lakini Yuda alimbusu Yesu. Not to show love toward Jesus. Sio kuonyesha upendo kwa Yesu. But to betray Jesus. Lakini kumwasi Yesu. That was the sign he gave to those who were coming to arrest him, that the one you see me kissing is the man you are looking for. Hiyo ni ishara ambayo aliwaambia wale ambao walikuja kumkamata Yesu kwamba mkimwona mtu nitakaye mbusu, huyo ndio mumkamate. Betrayal in love hurts. Usaliti katika mapenzi unaumiza sana. In fact, it has been said, kimsingi imewahi inasemwa hivi, the person who will ever hurt you the most is the person you love the most. Kama mtu anakuumiza sana ni yule ambaye umempenda sana. Love betrayal hurt. Usaliti katika ndoa au katika upendo unaumiza. It's painful. Ni maumivu makali sana. So love must be sincere. Kwa upendo lazima uwe halisia. Love must be genuine. Upendo lazima uwe halisi. Love must be without hypocrisy. Lazima usiwe na unafiki ndani yake. Love must be without play acting. Usiwe na kuigiza, uigizaji ndani yake. Love must be without ulterior motives. Upendo usiwe na nia ovu nyuma yake. Love must be pure. Lazima uwe halisia. Love must be transparent. Lazima uwe wazi. Love must be wizard. What you see is what you get. Upendo lazima uwe kile unachoonyesha ndio kile ambacho kinapatikana. Hallelujah. Hallelujah. Now Paul sets out to specify
some types of behavior that manifest sincere love. Paulo anaonyesha baadhi ya tabia ambazo zinadhihirisha upendo wa kweli halisi. He outlines four very practical ways by which a believer can demonstrate love for others. Anainisha njia ambazo muamini anaweza kuonyesha kwa vitendo kabisa upendo halisi. So let's walk through these four ways by which we can demonstrate sincere love. Hebu tupitie hizi njia nne ambazo mtu anaweza kuonyesha upendo halisi. Number one. Ya kwanza. The believer is to love by hating evil. Muamini lazima aonyeshe upendo kwa kuuchukia uovu. He says, hate what is evil, part B of verse 9. Anasema lichukieni lililo ovu. Having told them that love must be sincere, now he tells them, hate what is evil. Baada kuambia kwamba upendo lazima uwe halisi, cha pili anawaambia chukieni uovu. The word hate is a very, very strong word. Neno chuki ni neno zito sana. It means abhor something with intense feeling. Ninaonyesha kwamba kuonyesha au kuonyesha chuki, kuchukia kitu kwa kuonyesha hisia za kukichukia hicho kitu. To laugh. Kuchukia. Now that is the problem with Swahili. Kiswahili kina maneno machache. Pole sana rafiki yangu. To laugh. Ni kuchukia. To look upon with horror. Kuangalia kitu kwa chuki kubwa. Hate that which is evil. Chukieni lililo ovu. Because agape love, kwa sababu upendo wa agape, desires the very best for others. Unataka kitu chema kizuri kwa mtu mwingine. Therefore, genuine love, kwa hiyo upendo halisi, hates and fights against evil. Upendo mwenyewe unapingana na kuchukia uovu. Because evil destroys human life. Kwa sababu uovu unaharibu maisha ya mwanadamu. And when you genuinely love, kwa ukipenda kwa uhalisia kweli, you would do anything to protect and preserve human life. Kwa utafanya chochote kile ili kumlinda mwenzako na kulinda maisha ya mwenzako. The Bible says in 1 Thessalonians chapter 5 verse 22. Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:22, hold on to what is good, reject every kind of evil. Jitengeni na ubaya wa kila namna. And hold on to what is good. Nashikamana na lililo jema. That is what agape love does. Na hicho ndicho upendo wa agape unachofanya. You don't want to see the other person experience any pain or have anything bad happen to them. Unataka mwenzako asipitie maumivu au kitu chochote kibaya kimpate yeye. And if there are any conditions or circumstances that may tend to lead to the other person being harmed or having anything bad happen to them, love would spur you on to take action, to do whatever it takes to protect that person. Kwa hiyo kama kuna mazingira yoyote ambayo yangepelekea mwenzako apate kuumia au kuumizwa, upendo utakusukuma wewe kukizuia hicho kitu ili mwenzako asiumie au akapatwa na jambo baya. Because you love that person. Kwa sababu unampenda huyo mtu. Without any sense of hypocrisy. Bila unafiki wowote. So how do we show sincere love to others? Tunaonyeshaje upendo halisi kwa wengine? One way is by hating that which is evil. Kwa njia mojawapo ni kuchukia kila lililo ovu. And if you hate evil, kama ukichukia ovu, you will not do anything evil to any person. Hautamfanyia kitu kibaya mtu yoyote yule. You will always do good to others. Utamfanyia mtu, kila mtu utamfanyia kitu kizuri. And that applies to everybody in as much as it applies to couples in marriage. Hiyo ni kwa ajili ya watu wote mpaka walio kwenye ndoa pia. Your motive should always be to look for the good of the other.
shauku yako ni kuona jambo jema kwa huyo mtu mwingine. And the good thing is there is a principle that love begets love. Kuna kanuni ya kwamba upendo unaleta upendo. When you give love, you will get back love. Unapotoa upendo na wewe utapata upendo. So in marriage we should not fight, demanding love from our spouse. Kwa katika ndoa hataki kupambana kutaka upendwe kutoka kwa mwenzi wako. What you should do rather is to strive to show love to your spouse. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kujitahidi uonyeshe upendo kwa mwenzako. Because when you show love, when you practice love toward your spouse, automatically you will reap back love from your spouse. Kwa sababu ukionyesha upendo, ukifanya mambo ya upendo, na wewe utavuna upendo, utakurudia wewe kutoka kwa mwenzi wako. Love begets love. Upendo unaleta upendo. Huitaji kudai upendo. You don't demand love. Unatakiwa kutoa upendo ili upate upendo. You need to give it, then you get love. Love is like a seed. You plant it, you will reap love. Ni kama mbegu, unaipanda, alafu utavuna. Amen. Amen. So love must be sincere. Kwa upendo lazima uwe halisia. How do you practice sincere love? Sasa unafanyeje kuonyesha huo upendo halisia? By hating evil. Kuchukia uovu. And not ever do evil to others or create any circumstances that lead to others being harmed. Ni kutomfanyia mtu ubaya au kutengeneza mazingira ambayo mwenzako ataumizwa katika mazingira haya. Number two. Jambo la pili. Practical ways of showing sincere love. Njia za kivitendo za kuonyesha upendo halisi. The believer is to love by clinging to that which is good. Muamini anataka kuonyesha upendo kwa kushikamana na lililo jema. But C of verse 9 says cling to what is good. Inasema ambatana au shikamana na lililo jema. Love must be sincere. Upendo lazima uwe halisia. Hate what is evil. Chukia uovu. Cling to that which is good. Shikamana na lililo jema. Cleave to that which is ambatana good. Ambatana na lililo jema. Hallelujah. Hallelujah. The word cling or cleave, ile kushikamana au kuambatana, means to hold tightly. Manake ni kufungamanisha kwa nguvu. To join or fasten together. Kuunganisha vitu viwili, kuvishikamanisha. To attach two things together. Kushikanisha vitu viwili pamoja. To cement or glue things together. Kuvigundisha vitu viwili pamoja. So be glued to that which is good. Unganishwa na hayo yaliyo mema. Attach your life to all things that are good. Funganisha maisha yako vitu vyote vilivyo vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Whatever is lovely, whatever is good, whatever is of good report, whatever is reputable, think of those things toward others. Tafakari mambo yote mazuri, yenye mambo mazuri, yanaleta taarifa nzuri. Tafakari hayo mazuri. Because sincere love, kwa sababu upendo halisi, glues your life to only that which is good. Unagundisha maisha yako katika vitu vilivyo vizuri tu. That which is bad has no room. Vitu vibaya havina nafasi ndani yako. Hakunaga raw stock ndani ya malave. There is no raw stock in love. Vijana leo mnafahamu kwa raw stock. New generation, you know the raw stock. Roho mbaya yani. The bad spirit, bad thing. Roho ya ukungu. Yeah. Roho ya kunguni. That bad thing. Hiyo haikuagi ndani ya love. It's not within love. Ndani ya love. In love. Moyo ni mweupe. You have pure heart. Ni mwororo. You are clean. Ni nyororo. It's smooth. What you see is what you get. Unachoona ndicho unachopata. Watu wenye roho mbaya, wenye roho stocky huwa anaweza akakupuliza. Huko anakung'ata. Bad thing can just do that and while biting you. Anakuambia you are very good, you know there is nobody like you. Huko nyuma anasema shetani yule. Wewe mzuri, hakuna mtu kama wewe, but in the behind say you are the devil. One day one politician in another country, not in our country. Mmoja mwanasiasa mmoja nchi fulani, sio nchi ni kwetu. He was being interviewed on a radio
television station. He was giving his opinion about a presidential candidate. It was during the elections in that country. In fact, it was in America. Alikuwa anatoa maoni yake kuhusu mgombea urais katika uchaguzi ambao ulikuwa mbele yake kule Marekani. And unfortunately, this person was a pastor. He had the title of Reverend so and so. I will not mention their names. Na huyo mtu aliyekuwa anatoa maoni yake alikuwa ni mchungaji. Alikuwa na hilo jina la mchungaji fulani na fulani. When he knew that he was live on television. Alipojua kwamba yuko mubashara kwenye television. He was speaking very positive about this presidential candidate. Alikuwa anaongea mazuri tu chanya kuhusiana yule mgombea urais. And then when he thought the whole program had ended. Alipofikiri kwamba ile program yote imeisha, kumrekodi kumeisha. And he didn't know that the guys on the wapi mnaitaja jamaa on the mitambo had not switched off his mic. The mic was still hot. Hakujua kwamba watu wa media walikuwa hawajazima bado mitambo yao, microphone bado ilikuwa iko on. He turned to the TV anchor who was interviewing him. Akageukia yule mwandishi wa habari ambaye alikuwa anamhoji. And he said, I hate that guy. I want to break his neck. Anasema namchukia yule, nataka nivunje shingo yake. Alafu akatoa tusi moja baya sana. Then he did this, he gave this very bad word. Kumbe mic ilikuwa on bado. Without knowing that the microphone was still on. America yote ikaona na kusikia. The whole America saw it and heard it. Now that is a hypocrite. Huo sasa ni unafiki. He was just playing out for the TV program. Alikuwa tu anaigiza kama msanii tu kwenye TV. The Bible says your yes must be yes and your no must be no. Biblia inasema ndio yenu lazima iwe ndio na hapana yenu lazima iwe hapana. One of the things that defile us are the words of our mouths. Kitu ambacho kinatuharibu ni maneno ya vinywa vyetu. That's why there is great wisdom in silence. Ndio maana kuna hekima kubwa sana katika kunyamaza. You don't have to give your opinion about everything. Sio lazima utoe maoni yako katika kila kitu. Just keep quiet. Wewe nyamaza tu. Speak when you have to speak. Ongea pale unapobidi wewe kuongea. And speak from your heart. Na uongee kutoka moyoni kweli. Speak what you believe in. Ongea kile ambacho wewe unakiamini. Something that you are ready to stand for under any circumstance. Kitu ambacho uko tayari kukisimamia katika mazingira yoyote yale. Something that you are not ashamed of if someone else heard about it. Kitu ambacho hautajisikia vibaya kama mtu atakisema kwa wazi. If there is something you want to say that you don't want somebody to hear, then don't say it because chances are that person will hear. Kama kuna kitu ambacho unataka kumwambia mtu lakini hutaki mtu mwingine akisikie, basi hicho kitu usikiseme. Cling to that which is good. Shikamana na yaliyo mema. The believer is to desire only the very best for people. Muamini lazima awe na shauku ya vitu vyema kwa wenzake. He is to cling to that which is good. Lazima kushikamana na yale yaliyo mazuri. And work for that which is good. Na utendee kazi hayo yaliyokuwa mema. To ensure that everybody else knows and experiences that which is good. Ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anayajua na anafaidika na hayo yalikuwa mema. Therefore, as Christian believers, kwa hiyo kama waamini wa Kristo, we show that we truly love other people. Lazima tuonyeshe kwamba tunahusisha upendo kwa watu wengine. By holding fast to that which is good. Kwa kushikilia au kuambatana na yaliyo mema peke yake. By working for that which is good. Na kwa kufanyia kazi yale mambo ambayo ni mema tu. The Bible says in the book of Galatians chapter 6 verse 10. Wa Galatia 6 mstari wa 10 Biblia inasema, therefore as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Kwa hiyo tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. Amen. Amen. Our subject is sincere love. Somo letu ni upendo halisi. Paul says love must be sincere.
Paulo anasema upendo lazima uwe halisi bila unafiki. Without hypocrisy. Bila unafiki. And how do we show that love? Na tunaonyeshaje sasa huo upendo? Number one, I said by hating that which is evil. Namba moja nimesema kwa kuchukia uovu. Number two, by clinging to that which is good. Namba mbili nimesema ni kuambatana au kushikamana na yale yaliyo mema tu. Now number three. Sasa number tatu. The believer is to love others with brotherly affection. Muamini anatakiwa apende wengine kwa ule upendo wa kindugu. The Bible says in verse 10 part A, be devoted to one another in brotherly love. Biblia inasema hapo mstari wa 10 A, kwa pendo la undugu. And Paul brings together here two terms that are family terms. Paulo hapa analeta maneno mawili ambayo yanahusika na familia zaidi. The word be devoted, kwamba ile kujitoa, describes our natural affection for relatives. Inaonyesha kwamba kujitoa ule upendo wa asili kabisa wa ndugu. Typically the love that a mother has for her child. Upendo ambapo mama anao kwa mtoto wake. And brotherly love, na upendo wa kindugu. In the Greek language it is the word Philadelphia. Katika Kiyunani ni neno Philadelphia. It means love of brothers and sisters for each other. Upendo wa ndugu, dada na kaka kwa pamoja. So it literally means loving one another as brothers and sisters. Kimsingi nasema tupendane sisi kwa sisi kama kaka na dada. Familial love. Ni upendo wa kifamilia. So Paul is saying, consider yourself as a family. Anasema jitazameni nyie kama familia. These were words that are used to indicate the love within blood relatives. Na haya ni maneno ambayo yalikuwa yanaonyesha upendo ndani ya ndugu wa damu, ndugu wa damu waliozaliwa pamoja. Do you follow me? Na nifuata. Love for relationships within the family. Upendo kwa mahusiano ndani ya familia. But now Paul is applying it to believers. Na sasa Paulo anatumia kwa waamini. That this is the kind of tender and warm affection that should unite together members of God's family. Sema huu ni upendo mzuri ambao unatakiwa utumike kuwaunganisha waamini ndani ya kanisa. As brothers and sisters in Christ. Kama dada na kaka ndani ya Kristo. So now Paul is looking at the church as a family. Kwa hiyo Paulo analiangalia kanisa kama familia. And the same words that were used to express love in human blood relationships, na maneno yale yale ambayo yanatumika katika familia, watu waliozaliwa mwili mmoja, watu wa damu moja. Now Paul is applying the same words for relationships within the family of God, na, that is the church. Na Paulo anatumia maneno yale yale kuyahusisha katika familia ya kanisa. Yani kanisa. The Bible says in the gospel according to John chapter 1 verse 12. Yohana 1:12 nasema, but all those who have received him, God has given them the power to become the children of God. Wale wote waliompokea Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So in Christ Jesus we have been brought together into the family of God. Kupitia Yesu Kristo tumeletwa pamoja kwa familia ya Mungu. So the same Philadelphia brotherly love that is within family relationships must now play out within relationships in the house of God. Kwa hiyo sasa ile Philadelphia ambayo ni upendo wa kindugu una tumika sasa kwa familia hii kubwa ya kanisa, familia ya Mungu. Is somebody following me this morning? Kuna mtu ananifuatilia asubuhi ya leo? Praise the Lord our God. Bwana asifiwe Mungu wetu. As believers in Christ Jesus.
Kama waamini ndani ya Kristo Yesu, we are brothers and sisters in God's family. Sisi ni kaka na dada katika familia ya Mungu. And we are to live by being both kind and affectionate toward one another. Lazima tuishi kwa kujaliana na kupendana sisi kwa sisi. There is no room for dissension or divisiveness in the house of God. Hakuna nafasi ya mafarakano au mpasuko katika familia ya Mungu. For love gives no room for such. Kwa hiyo kwa sababu upendo hautoi nafasi ya mambo kama hayo. The church is to live in love. Kanisa lazima liishi katika upendo. And living in love is living in peace. Na kuishi katika upendo maana yake kuishi kwa amani. Living in love is living in harmony. Na kuishi kwa upendo ni kuishi katika utulivu. Don't speak bad things about your brother or sister in the Lord. Usiongee mabaya ya ndugu yako katika Bwana. We believe in the same Lord. Tunamwamini Bwana mmoja. We worship the same Lord. Tunamwabudu Bwana mmoja. Imagine this scenario: you have been backbiting your sister or brother in the Lord, and on a Sunday morning, you are standing together with uplifted hands, trying to worship God. Chukulia hii picha, umemsengenya mwenzako, umemsema vibaya, na Jumapili asubuhi mko mekaribiliana viti, menyosha mikono wote mnamwabudu huyo Mungu mmoja. You have no different from the Greek play actors. Hauna tofauti na ile ya Kiyunani ya kwamba hawa ni waigizaji. On a Sunday morning you are putting on masks of holiness. Asubuhi unakuja kwenye ibada unaweka kinyago cha utakatifu. But on a Saturday evening, you were speaking bad against your brother and sister in the Lord. Lakini siku ya Jumamosi jioni ulikuwa unamsema vibaya huyo ndugu yako katika Bwana. That ain't love. Huo sio upendo. That is hypocrisy. Huo ni unafiki. And we must, in the church, get rid of hypocrisy. Lazima ndani ya kanisa tuondoe unafiki. The gospel according to John chapter 13 verses 34 and 35. Yohana mtakatifu mstari ule wa 13 mstari wa 34 na 35. Jesus said, a new command I give you, love one another. As I have loved you, so you must love one another. By this everyone will know that you are my disciples if you love one another. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. So loving one another is not an option. Kwa hiyo kupendana sisi kwa sisi sio kuamua. It's a command. Ni amri. From the Lord our God. Kwa Bwana Mungu wetu. And if we truly obey the Lord we claim to believe in. Na kama kweli tukitii na tukiamini kwamba tukitamka kwamba tunafuata hiyo. The one we claim to serve. Huyo ambaye tunasema tunamtumikia. Now he has commanded us. Na ameshatoa hiyo amri sasa. Love one another. Pendaneni nyinyi kwa nini? So brother, I have no choice but to love you, to embrace you. Kwa hiyo ndugu yangu sina namna, nitakupenda tu na kukumbatia. You are my brother. Wewe ni ndugu yangu. Kirk Franklin, nyinyi waimbaji. Kirk Franklin kuna wimbo wake moja alimba. There is a song by Kirk Franklin. Now you know my singing anointing is off the hook. Upako wangu wa uimbaji uko mbali sana. But it something goes like, I need you, you need me, I need you to survive. Hebu njoo mesha kapa mara moja. Hebu kaiyo maneno. Wimbo unasema tunahitajiana. Wanake wakati mwingine tutumie kila mbinu watu somo liwaingie. So we can use any means to Hebu angusha hiyo mara moja. Angusha hiyo mara moja. Leo navunja taratibu za mahubiri, simama kidogo tuabudu. So today I violate the principles of preaching, raise, let us worship. You need your brother, you need your sister. Unamhitaji huyo kaka, unamhitaji huyo dada. In order to survive. Ili uweze kuishi. And because you need them.
Kwa sababu unawahitaji hao watu. You must love them. Lazima uwapende. You must fight for them. Lazima uwapiganie. You must defend them. Lazima uwatetee. You must never do anything bad to lazima them. Lazima usifanye chochote kibaya kwao. You must never speak evil against them. Usiwaseme vibaya. He is your brother. Huyo ni ndugu. He is your sister. Huyo ni dada. You need them. Unamhitaji. Hebu weka hiyo kitu. Au leo nimeweka on spot. You need me. Yes. We're all a part of God's family. Stay with me. Hallelujah. Agree with me. Agree with me. We're all a part of God's family. It is His will. It is His will that every need be solved. Are important to me. I need you to survive. One more time, we'll sing it. Say, I need you. You say, I need you. You need me. You need me. We're all the part of God's body. We're all a part of God's body. Stand with me. Stand with agree me. With me. Agree, agree with me. Me. We're all a part of God's family. Body. Here is His and it is His will that in our loving relationships. Every need be supplied. You are important to me. And I need you to survive. You are important to me. I need you to survive. We're singing it one more time. You say I need you. We say I need you. Say I need you. You need me. You need your brother. You need, you need your sister. They need you too. Stand together with one another. Protect one another. Agree with me. Agree with me. Be in one accord. Agree with one another. But of God's body, it is His will that every need be served. You are important. You are important. Yes, you are important to me. So welcome, welcome. You are amen. Important. You may be seated. Amen. Let's look at Katie. We are all a part of God's family. Sisi wote ni sehemu ya familia ya Mungu. We are brothers and sisters in the Lord. Sisi ni ndugu katika Bwana. We need one another. Tunahitajiana. So I must never hurt my brother or sister. Kwa hiyo siwezi kumuumiza dada yangu au kaka yangu. I must never backbite them. Siwezi kumsengenya. I must never speak evil against them. Sitamsema mabaya kumhusu huyo ndugu yangu. I must never conceive any evil plan against them. Siwezi kumpangia mambo mabaya huyo ndugu yangu. I must never stand in the way of their success. Siwezi kuzuia mafanikio yake huyo ndugu yangu. I would rather do whatever is in my capacity to facilitate their success. Nitafanya lolote liwezalo kuhakikisha huyo ndugu yangu anafanikiwa. Because when they are lifted up, I am lifted up. Akiinuliwa nami nimeinuliwa. When they are down, I am down. Akiwa chini nami ndakuwa chini. There is the concept of Ubuntu in South Africa. Kuna hii concept ya Ubuntu kule South Africa. I don't know if you have ever heard of it. Sijui kama umewahi kuisikia hili neno. Ubuntu from one of the languages in South Africa simply means Ubuntu kutoka lugha moja kule Afrika Kusini nasema maana yake ni hii I am
because you are. Nilivyo ni kwa sababu wewe ulivyo. I am because you are. Hivi nilivyo na wewe uko hivyo. We are because you are. Tuko hivi kwa sababu ulivyo. Without you, we are not. Bila wewe hatuko. Ubuntu. Ubuntu. Undugu. Undugu. Brotherly love. Upendo wa kindugu. I guess we can also say sisterly love. Pia tunaweza kusema undugu ya kidada. Tuweke gender balance hapa. We should put a gender balance. Brotherly and sisterly love. Undugu, kijume undugu, udada na ukaka. Watu wa Kiingereza kama nimebucha lugha yenu mtasamehe mimi. The English people, if I broken the principle of your language, mimi, forgive me. Nimejifunzia ukubwani tena mnatakiwa kunipa tuzo. I learned when I was in adulthood the English. Hallelujah. Hallelujah. Are we together, people of God? Tuko pamoja watu wa Mungu. A new command I give you. Love. Amri mpya nawapa. Pendaneni. One another. Pendaneni. And see, Jesus says, when we love one another as brothers and sisters in the Lord, Yesu anasema tukipendana kama kaka na dada katika Bwana, only then will the world know that we are truly his disciples. Ndipo watu watajua kwamba sisi tumekuwa wanafunzi wake kweli. If we go out there speaking bad against each other, mouthing each other, kama tukienda huko nje tukianza kuongeana mabaya, kusemana vibaya sisi kwa sisi, even those who do not believe in the Lord will not ever believe our story. Hata wale ambao hawaamini katika Mungu, hata habari yetu hawataiamini. Watu gani hao? What kind of these people? Huyu jana alikuwepo hapa, mchungaji huyu alikuwa anamsema mchungaji yule. Yesterday this pastor was saying bad things. Mtume huyu alikuwa anamkandia mtume yule. This apostle was saying bad thing to this apostle. And then the same people tomorrow come and tell the unbelievers, Jesus saves, Jesus loves you. They will tell you, go love each other first. Watu hao watasema kesho na wanakuja tena, Yesu anapenda, Yesu anaokoa. Watu watasema, pendaneni nyinyi kwanza. But when you are together, lakini mkiwa pamoja, in love, katika upendo, speaking one language, naongea lugha moja, when you say something they will listen, kama mkisema kitu watawasikiliza. Babangu nimewaambia ameoa wake watano. My father has 5 wives. Na yule mzee alikuwa anafyatua at least 1-4 kwa hatua. And that old man is giving the babies. So we would be walking brothers at least 4, almost the same age. Tukio wa kijeri kaka zetu kama 4 ambao wana umri sawa. And we loved each other. Na tulipendana. Nobody has a shirt or a pair of trousers that claimed it was their own. Hakuna mtu alikuwa na shati au suruali ambayo akisema hii ni ya kwangu peke yangu. Tomorrow I am wearing this shirt. Kesho mimi nitavaa shati hili. Tomorrow you are wearing it. Kesho mimi nitavaa hili. Tomorrow the next day the other one is wearing it. Kesho yule nyingine mtu mwingine tena atavaa. And we almost looked alike. Na tulikuwa tunafanana kabisa. So we used to confuse people. Kwa tulikuwa tunawachanganya watu. And we are almost always walking together. Na mara nyingi tulikuwa tukitembea pamoja. And people used to say hiyo maneno ya mzengu yani hapana chezea. This we say this word of Elder Nguyaine. Watakuangukia kama mbwa wenye vichaa. They'll fight you like a wild dog. Tunatamba mitaani. So we are strong. Nguvu yetu, our power, upendo, the love. There is power in love. Kuna nguvu katika upendo. Hata yeye mlio kwenye ndoa, even you in marriage, when you truly love each other and people see and they know they love you, love each other, hakuna mtu ataleta watu wakijua kweli mnapendana pamoja na watu wanajua mnapendana, hakuna mtu ataingiza kitu chokochoko kati yenu. Because you have locked all doors, nothing, no force can come in between you to try to separate you. Kwa sababu mmefunga milango yote, hakuna nguvu ambayo itapenya penya kwenda kuwatawanyisha. So love must be sincere. Upendo lazima uwe halisia. Agape love. Upendo wa agape. Number 1 we said we show it by hating evil. Tumesema namba 1 tunaonyesha kwa kuchukia uovu. Number 2 we show it by clinging to that which is good. Namba 2 tumesema tunaambatana na yaliyo mema tu. Number 3 we said we show it by being devoted to one another in Philadelphia in brotherly love. Tumesema namba 3 tunakuwa pamoja kwa kuonyesha ule upendo wa kindugu. Now number 4.
Sasa namba nne. The believer is to love by putting others first. Mwamini aonyeshe upendo kwa kuwaweka wengine kwanza. Kuwatanguliza wengine. Paul says, honor one another above yourselves. Kwamba heshimianeni ninyi kwa ninyi kwa kuwatanguliza au juu yako wewe mwenyewe. Part B of verse 10. Honor one another above yourselves. Heshimianeni ninyi kwa ninyi ukiwa juu ya mwenzako. The word honor means to value. Manake kuweka thamani, heshima, kuheshima manake kuthamini. To respect. Kuonyesha heshima. To esteem. Kuonyesha heshima. Value one another. Weka thamani, thamini. Respect one another. Esteem one another. Heshimianeni ninyi kwa ninyi. Above yourself. Dhidi ya wewe mwenyewe. Give them preference over yourself. Toa kipaumbele cha kwanza kuliko wewe kwa mwingine. So that word above or preferring means to go before, to lead or to set an example. Ile neno juu ya maana yake kutanguliza au kumweka kipaumbele mwingine kuliko wewe. And the charge is clear here. Na neno liko wazi hapa. The believer is to take the lead in esteeming and in expressing respect for others. Muamini lazima aonyeshe njia ya kuonyesha kwamba anawajali wengine. Usidai kuheshimiwa, heshimu alafu utaheshimiwa. Don't command respect. Show the respect you be respected. Just like love begets love, respect begets respect. Kama ilivyokuwa ukipenda utapata upendo, ukiheshimu na wewe utaheshimiwa. When you respect people, even those that are below you, hata wale ambao wako chini yako kiwaheshimu, they will respect you. Na wewe watakuheshimu. When you disrespect them, they will disrespect you. Usipowaheshimu na wao hawatakuheshimu. They may not show directly. Wanaweza sionyeshe moja kwa moja. But you know you have no room in their heart. Na utajua tu kwamba katika mioyo yao wewe hauna nafasi. But when you respect people. Lakini ukiwaheshimu watu. Irrespective of their social status. Haijalishi wako katika nafasi gani katika jamii. Whether rich or poor. Ama ni tajiri au maskini. Educated or uneducated. Amesoma au hajasoma. Everybody deserves dignity. Anastahili kutambuliwa na kuheshimiwa. And respect. Na kuheshimiwa. And you need to put them before yourself. Unatakiwa sasa kuwatanguliza hao kabla yako. That is a divine command to us. Hiyo ni amri ya Kimungu tuliamriwa sisi. That's how we show love. Ni namna gani tutaonyesha upendo. Watangulize wenzio. Put others first. Serve others. Wahudumie wengine. Don't demand service from them, but go out of your way to serve them. Usitake kutumikiwa. Toka enda kuwatumikia wengine. There is the idea of servant leadership. Kuna hii wazo la uongozi wa kitumishi. A leader is not supposed to be a boss. A leader is supposed to be a servant of the people. Kiongozi hatakiwi kuwa boss. Kiongozi anatakiwa kuwa mtumishi wa watu. This reminds me of a photo that my daughter Hilda once sent me. Hii inanikumbusha picha ambayo mwanangu Hilda alinitumia siku moja. You remember we have our traditional koinonia meal on every Easter Sunday? Unajua tuna chakula chetu cha koinonia hapa kila Jumapili ya Pasaka. So one Sunday during our koinonia meal, wakati Jumapili moja hapo ya koinonia chakula tunachokulaga hapa katika Pasaka, I put on an apron. Nikaweka ile apron kile ninachovaa kuzuia nani? And the chef's hat. Na ile kofia ya mpishi. And I was serving food to the members of the church. Na nilikuwa nikiwahudumia chakula washirika wa kanisa. And somebody took a very nice shot of me. Kuna mtu alipiga picha nzuri sana, alinipiga picha nzuri sana. And Hilda took that picture. Na Hilda akachukua ile picha. And sent to me with these words underneath it. Alinitumia na akaandika maneno haya chini yake. When priesthood meets servanthood.
Pale ukuhani unapokutana na utumishi. I loved that. Nilipenda hiyo. That was very true. Hiyo ilikuwa kweli. When priesthood meets servanthood, you get a beautiful thing. Ukuhani unapokutana na utumishi unapata kitu kizuri. When leadership meets servanthood, the people are happy. Kiongozi uongozi ukikutana na utumishi watu wanafurahi. Wajali watu. Care for others. Unaonyesha unawapenda watu kwa kuwajali. You show that you love people through caring them. Kwa sababu upendo sio maneno. Because love is not mere words. Love is an action. Pendo ni vitendo. Love in the Christian family expresses itself in mutual affection and mutual honor for one another. Upendo katika familia kikristo unajidhihirisha kwa pande zote mbili. Mtu kwa mtu. Simply put, au tunaweza kusema, put others first as an expression of genuine love. Waweke wengine kwanza kama kuonyesha upendo halisia. The Bible tells us in 1 Corinthians chapter 10 verse 24. Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza 10:24. No one should seek their own good but the good of others. Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali faida ya mwenzake. All your effort should be geared towards seeking the good of others, not your own good. Juhudi zako nyingi lazima zielekeze kuwapatia mema watu wengine, sio faida yako mwenyewe. That's how we express love within the family. Hivyo ndivyo tunavyoonyesha upendo katika familia. Now quickly, let me get to application of this whole thing and then get done. Kwa ufupi nimalizie kwa kuonyesha namna ambavyo tunaweza kutekeleza hii. Application of this text to us this morning. Matumizi ya maneno haya kwetu sisi leo. Love is not a feeling, it is an action. Upendo sio hisia, ni vitendo. Of course, feelings are involved in love. Kimsingi ni kweli hisia zinahusika katika upendo. But in true essence, love is a feeling that expresses itself in action. Kimsingi upendo ni hisia ambazo zinajidhihirisha katika vitendo. Usually what we feel is reflected in what we do. Kimsingi hicho tunachokihisi lazima kionekane katika kile tunachofanya. So we don't just feel love. Sio tu tunajihisi kupenda. We do love. Tunafanya upendo. We show love. Tunaonyesha upendo. Because true love is an action. Kwa sababu upendo wa kweli ni vitendo. The New Testament puts love at the heart of what it means to live as a Christian in a relationship to other people. Agano jipya inaonyesha kwamba inatuwekea msingi au mwelekezo wa namna gani upendo utatumiwa katika mahusiano ya sisi kwa sisi. Therefore, love, hivyo upendo, is the fulcrum, is the pivot of our Christian relationships. Ndio msingi, ndio kitu ambacho nguzo, ndio nguzo ambayo imewekwa kwa ajili ya mahusiano sisi kwa sisi. Everything that we do as Christians in the family of God revolves around the epicenter of love. Kwa hiyo kila tunachofanya kama familia ya Mungu inazunguka katika hiyo nguzo ya upendo. Why is that so? Kwa nini iko hivyo? Because the Bible tells us in 1 John chapter 4 verse 8, God is love. Kwa sababu Biblia inatuambia katika ile waraka kwanza wa Yohana 4:8 kwamba Mungu ni pendo. Not only that God has love for us, but he himself is love. Sio kwamba tu Mungu ana upendo kwetu sisi ila yeye mwenyewe ndio huo upendo. God is the personification of love.
Mungu ni upendo uliofanyika kuwa halisi. And because God is love, na kwa sababu Mungu ni upendo, He is therefore the source of true love. Kwa hiyo yeye ndio chanzo cha upendo wa kweli. And we as people created in His image and likeness, na sisi kama wanadamu tulioumbwa kwa sura na mfano wake, we can reflect or mirror the love of God in our relationships. Tunaweza tukaakisi au kuonyesha upendo wa Mungu katika mahusiano yetu. Because our God is love. Kwa sababu Mungu wetu ni upendo. We are created in His image. Na sisi tumeumbwa kwa sura mfano wake. We have become His children. Na sisi tumefanyika watoto wake. Therefore, kwa hiyo, we also can love. Pia sisi tunaweza kupenda. In fact, the Bible says God has shed abroad His love in our hearts. Kama Mungu ame tupa upendo wake, ameweka upendo wake ndani yetu, ndani mioyo yetu. Love is our nature, it is our essence. Kwa hiyo upendo ni asili yetu, ndio chanzo chetu. So if we are to take off mask and leave our true self, kwa hiyo tukiondoa unafiki tukiishi uhalisia wetu sisi halisi, you will get nothing else but love. Hautapata kingine chochote bali utapata upendo. Because the love of God is already in us. Kwa sababu upendo wa Mungu tayari uko ndani yetu. By the Holy Spirit He has given us. Kwa Roho Mtakatifu aliyotupatia. Who lives in us. Ambaye anaishi ndani yetu. The Holy Spirit is the Spirit of love. Roho Mtakatifu ni roho wa upendo. The Holy Spirit can never ever lead you to hate your brother or sister. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza wewe ukamchukia ndugu yako. Therefore, kwa hiyo, if truly we are spirit baptized, spirit filled, spirit led and spirit empowered, kama kweli tumebatizwa na tunaongozwa na tunasaidiwa na Roho Mtakatifu, we can't help but to show love to everybody. Hatuwezi kufanya kingine isipokuwa kuonyesha upendo kwa kila mtu. Because the Holy Spirit is the Spirit of God. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. The God who is love. Mungu ambaye ni upendo. Therefore the Holy Spirit is love. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye ni upendo. Now He lives in us. Na huyo sasa anakaa ndani yetu. That means love is living in us. Maana yake upendo unaishi ndani yetu. And if love is living in us, na kama upendo uko ndani yetu, when we give Him room, tunapompa nafasi, He will exude from within us nothing but love. Atatoa ndani yetu sio kitu kingine isipokuwa upendo. So don't tell me you can't love. Kwa sababu niambia huwezi kupenda. Because if you tell me so, kwa sababu kiniambia hivyo, in essence you are telling me that you don't have God. Ukimsingi utakuwa unaniambia kwamba wewe hauna Mungu. Contrary to what the world wants us to believe, kinyume kabisa na dunia inavyotaka sisi tuamini, we as Christians, sisi kama wa Kristo, as far as love is concerned, kwa mujibu na muktadha upendo unavyo ulivyo, love is not something that we can fall in or out of. Upendo sio kitu ambacho unaweza kuangukia kwacho au tukatoka kwacho. You have heard that language? Umesikia na hili neno? I have fallen in love. Kwa sababu mimi nimeangukia mapenzini. Nimefali. Si ndio wanasema vijana, nimefali. Hey, I'm fallen it. Nimefali in. I'm fallen, nimeanguka katika mapenzi. Alafu wanakuja. Then they will come. Pastor. We have fallen in love. Tumeanguka katika upendo. We want you to marry us together. Nataka utuozeshe pamoja. Okay, come. Akan join us sasa. Ana meremeta. Then we will sing ana meremeta. Now your husband and wife. Sasa wewe ni mke na mume. 1 year down the line. Wakati wako hapa chini. When the honeymoon is over. Wakati ile honeymoon imeisha. In the second year. Mwaka wa pili. They are coming back. Wanakuja tena. Pastor. Chungaji. You know I fell in love wrongly. Niliingia katika niliangukia katika mapenzi kwa kimakosa. I feel I am falling out. Na hii sasa nataka natoka naanguka nje ya upendo. We are no longer compatible. Hatuendani tena na huyo ndugu. Acha zako wewe. Stop that. Hayo ni maruerue. That is nothing. That is not love. Huo sio upendo. Nenda kasome definition ya love kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Go and read the definition of love in 1 Corinthians chapter 13. Upendo haujivuni. Upendo hautakabali. Love is not upendo hautafuti mambo yake yenyewe. Upendo huvumilia mambo yote. Enduring. Leo amekuudhi tu, I'm falling out.
Today we are not together, you are falling. We don't fall in and out. Watu wa Mungu. We are in it forever. Tuko ndani ya hiyo milele. Because love is the essence of who we are. Sababu upendo ndio sababu ya sisi jinsi tulivyo. And the cross of Jesus Christ. Na msalaba wa Yesu Kristo. Is the epitome of love. Ndio kielelezo cha upendo. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Yohana 3:16 nasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Apart from the crucifixion of Christ on the cross. Nje ya msalaba wa Yesu pale kifo cha Yesu pale msalabani. We can never experience true love. Hatuwezi kuona upendo halisi. Jesus died on the cross to show us the extent of the love of God. Yesu alikufa pale msalabani kutuonyesha kiwango cha juu cha upendo wa Mungu. One day I read about one simple expression of what love is. Kuna siku nilisoma andiko fupi linaonyesha upendo ni nini. Somebody said, and you need to be looking at me to understand what I'm saying. I asked Jesus, how much do you love me? Unanipenda kwa kiwango gani? Then Jesus stretched out his hands, akanyosha mikono yake, expressing his being nailed on the cross. Akionyesha ile misumari aliyepigwa pale msalabani. Jesus, how much do you love me? Yesu unanipenda mimi kwa kiwango gani? Jesus said this much. Yesu akasema na akafa kwa ajili yangu. He gave up his spirit. Akaitoa roho yake. Jesus, how much do you love me? Yesu unanipenda mimi kiwango gani? This much. Kiwango hiki. I died for you. Nimekufa kwa ajili yako. The cross of Jesus. Msalaba wa Yesu. Is the highest expression of love. Ndio kiwango cha juu kabisa cha kuonyesha upendo. That one out of love should die for others. Kwamba mtu mmoja ajitolee kufa kwa ajili ya wengine. Jesus gave his life for us. Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yetu. That is the ultimate expression of agape love. Hicho ni kiwango cha juu kabisa cha kuonyesha agape love. Sacrificial love. Upendo wa kujidhabihu. That you and I may be reconciled to God. Kwamba wewe na mimi tupatanishwe na Mungu. Therefore, kwa hiyo, I want to submit to you this morning. Nataka nitoe kwenu asubuhi ya leo. That if you want to experience true love, ukitaka kujionea upendo halisi, you must put God first. Lazima umweke Mungu kwanza. Relationship with God must be first and primary. Uhusiano wako na Mungu lazima uwe wa kwanza na uwe ndio msingi. Because our true functional relationship with others flows out of our relationship with God. Kwa sababu mahusiano yetu mengine yanatokana na uhusiano wetu huu na Mungu, ndio tunaambukiza kwa mahusiano hayo kwa watu wengine. If our vertical relationship with God is not working right, kama uhusiano wetu huu wa kwenda juu na Mungu hauko vizuri, you cannot expect our horizontal relationship with others to work. Huwezi kutegemea kwamba mahusiano yetu mengine haya yafanye kazi. Get right with God, patana na Mungu, and you will be right with others. Na utakuwa sawa na wengine. That is the place to begin when you want to experience true love. Hapo ndipo pa kuanzia ukitaka upate upendo wa kweli. Because no one of us can truly love the way we ought to without the grace of God that enables us. Hakuna mtu ambaye anaweza kuonyesha upendo kikweli kweli bila kuwezeshwa na neema ya Mungu kufanya hivyo. Ngoja niwaulize wale mlioko kwenye ndoa. Let me ask you those who are in marriage. Hakuna siku umemtizama huyo mwenzio wa ndoa ukatamani umtafune na kumeza kabisa? Is there no any way you were angry to your spouse? Oya niulize kama nanena na wanadamu halisi, pengine wengine ni malaika. Wanadamu halisi na mimi, hebu nitazame. Kama umewahi kutamani kumeza kabisa na kumtafuna na kumeza. If you had experience angry experience with your spouse. Kumbe ninaongea na binadamu halisi. So this is a human. Kwa nini hujamtafuna na hujammeza? Why you haven't eaten him or her? Kwa sababu ya neema ya Mungu. Because of the grace of God.
Mimi wa kwangu alinitazama siku moja. Mine looked at me the other day. Yaani sijawahi kuona uso wa huyu mama akiwa serious kama siku ile. I never saw the serious of mama mchungaji in that way. Daktari unajua aliniambiaje? You know what he told me? What she told me? Anaonyesha ule mkono ule ambao unaogopa sija katoboa jicho. Akaambia wewe. She showed this finger and said, you. Isinge kwa hofu ya Mungu ningekuacha. If it was not fear of God, I could abandon you. Manake mtu amenichoka. It means you are put off, tired. Alikuwa tayari kabisa kunipiga chini. She was ready to abandon me. Yaani leo mngekuwa na mchungaji mgane. No, you could have a pastor without a wife, a widowed pastor. Kilichomuokoa? What saved her? Hofu ya Mungu. The fear of God. Chezea wewe. Mweke Mungu kwanza. Put God first. Kwa faida yako usije ukaachwa. For your interest, so that you not be abandoned. Mungu ninakushukuru. God, I thank you. Upendo unatoka kwa Mungu. Love comes from God. Bila Mungu utajaribu kupenda lakini hujui kupenda. Without God you try to love but you cannot. And many times na mara nyingi we mess up in this love department. Tunakosea katika idara ya upendo, tunakosea sana. Because we try to define love in our own terms. Kwa sababu tunatafsiri upendo kwa mitazamo yetu. But I submit to you this morning. Lakini nataka nilete kwenu asubuhi ya leo. Love must be defined in God's terms. Upendo lazima uelezewe kwa mkutazo wa Kimungu. To experience the fullness of love. Ili uweze kutembea katika upendo wote. Listen to this. Hebu sikiliza hii. You must learn to both love and allow yourself to be loved. Lazima uruhusu wewe mwenyewe upende na uruhusu kupendwa. Na wewe kupendwa pia. Na napomaliza ngoja niongee kidogo hapa na watu ambao mmeumizwa na upendo. I began out by saying that love hurts. Nilisema kwamba upendo unaumiza. There may be people here who are victims of love. Labda kuna watu hapa ambao ni wahanga wa upendo. You loved someone. Ulimpenda mtu. And they betrayed your love. Na wakakuumiza. They left you hurting. Wakakusaliti na ukaumia sana. With a lot of pain. Na maumivu makali sana. Now that has led you to a place where you have closed your love door. Sasa hiyo imekupelekea umefunga milango yote ya kupendwa. You cannot let yourself be loved. Haujiruhusu wewe tena kupendwa. Because you no longer trust anybody. Kwa sababu humwamini mtu mwingine tena. Na usizungumzie habari ya upendo wa kutenda dhambi. No, I'm not talking about that love of sinning. Nazungumza ile upendo kwa maana ya fakti kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kusimama mwenyewe siku zote. You will need other people with you in your life. Na ongea kuhusu upendo ambao unahitaji watu wengine katika maisha. Now you cannot form any meaningful relationships. Sasa huwezi kutengeneza mahusiano mengine yote yenye maana tena. You must allow yourself to be loved. Lazima uruhusu kupendwa. Because when you cannot be loved, you cannot love. Kwa sababu usipopendwa na wewe huwezi kutoa upendo. And the opposite is also true. When you cannot love, you cannot allow yourself to be loved. Na kinyume chake ni sawa pia. Usipopenda huwezi kuruhusu kupendwa. And the place to begin with in breaking that barrier, na sehemu ya kuanzia kuvunja hicho kikwazo, is to allow Jesus to love you. Ni kumruhusu Yesu akupende. Receive the love of God. Upokee upendo wa Mungu. Receive the love of God. Pokea upendo wa Mungu. Receive the embrace of your heavenly Father. Pokea upendo wa Mungu wa mbinguni. You will experience love again. Utapokea
ona upendo tena. And once you experience the sweetness of that vertical divine love, na ukupokea upendo mtamu kabisa wa kutoka kwa Mungu, then you can now come to the place where you can also allow the horizontal sasa, human love to flow to you. Na hapo sasa utaanza kuruhusu upendo kutoka kwako kwenda kwa watu wengine wanaokuzunguka. Why don't you allow Jesus? Kwa nini usimruhusu Yesu? To love you this morning. Akupende asubuhi hii leo. For God so loved the world. Mungu aliupenda ulimwengu. That he gave his one and only son. Akamtoa mwana wake wa pekee. That whosoever believes in him. Kwamba kila atakayemwamini. Shall not perish. Hatopotea. But have everlasting life. Atapata uzima wa milele. For God did not send his son into the world to condemn the world. Kwa Mungu hakumtuma mwanae kuja kuhukumu ulimwengu. He sent his son to the world that through him the world might be saved. Alimtuma mwanae ili kupitia yeye ulimwengu upate kuokolewa. Those who believe in him, wale watu waaminio, have passed on from death to life. Wamevushwa kutoka mauti kwenda uzima. Those who do not believe in him, wale waliomkataa Yesu, are the walking dead. Hao ni watu wanatembea lakini wamekufa. Because the judgment of God is already upon them. Kwa sababu hukumu ya Mungu tayari iko juu yao. Why? Kwa nini? Because they have not believed in the only and one Son of God. Kwa sababu hawajamwamini mwana wa Mungu wa pekee. Shall we stand on our feet this morning, naomba please? Naomba tusimame wote juu ya miguu yetu asubuhi ya leo. Bible says, behold what manner of love the Father has bestowed upon us. Biblia inasema ni pendo la namna gani ambalo Mungu ameliachia kwetu sisi. That we should be called the children of God. Ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. And that's how we are. Na hivyo ndivyo tulivyo. Behold what manner of love the Father has given us to us. Behold what manner of love the Father has given us to us. Father this morning. Nani kati yetu anataka kuitikia upendo wa Yesu asubuhi ya leo? I feel in my spirit like praying for these two categories of people. Najisikia moyoni mwangu kuomba kwa watu wa aina mbili. Those who have never experienced the love of God.
Wale ambao hawajawahi kutembea au kupata upendo wa Mungu. Meaning they have not as yet believed in the Lord Jesus Christ as their Savior. Manake bado hawajamwamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. If you are here, you are not born again. Kama uko hapa bado hujaokoka. I want to give you a chance to receive Jesus. Nataka nikupe fursa ya kumpa Yesu maisha yako. May I see a show of hand if you are here and you want to be saved today. We want to pray with you. Naomba unyoshe mkono kama unataka kuokoka kumpa Yesu maisha yako. Nyosha mkono nataka kukuombea. That you experience asante sana. You experience this awesome love of God. Washemasi. Nataka this young man help them come here. Njoo tuombe tafadhali. Msaidie vijana huyo hapo. Pokea upendo wa Mungu. Come and receive the love of God. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Behold what kind of love of God. Kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kama hujaokoka njoo uokoke leo upokee upendo wa Mungu. If you are not saved, please come, receive the love of God. Maana Mungu alikupenda akamtoa mwanawe Yesu Kristo. God loved. Akafa msalabani kwa ajili yako. He died at the cross for you. Njoo tafadhali. Please come. Joe, tafadhali. Please come. Asante mwanangu. Thank you, my daughter. Joe, please come. Ndio uamuzi wa maana kuliko yote. This is the best decision you made in your life. Chungaji Megaru, naomba uongoze sala ya toba. Please lead them in the prayer of salvation. Wakati natoa maelekezo aina ya pili nasikia kuongozwa moyoni mwangu kwa Bwana. While giving this second instruction, I feel to say it. Endelea tu, endelea kuombea hawa waongozwe kwa Bwana. Nisikilize wengine njoo kijana. Others listen. Oh please karibu, come. Karibu, come. Karibu, welcome karibu, please. Karibu. Oh please come. Karibuni, karibuni. Sasa we nimesema leo tuvue vinyago vyetu. Let us remove the masks. Tuache usanii, tuache kujifanya. Don't be actors in the church. Mungu anataka kutuponya. God wants to heal us. Kama uko hapa. If you are here. Una majeraha ya upendo moyoni mwako. You have wounded in your heart because of love. Na wewe ni mtu mzima nikisema hiyo lugha unanielewa. And you are mature, you understand this language. Lakini you know una maumivu. You unajua una haya maumivu. Umewahi kuumizwa na upendo. You have been hurted by love. Either wa baba wa mama. Be it from father, wa mother, mume, wa mke, wa shangazi, wa mjomba, husband, uncle, aunt. Lakini kuna namna umejeruhiwa kwenye area ya upendo na imeacha jeraha moyoni mwako. But that is the way you are injured because of love. Mungu anataka kukuponya. And you have the scars in your heart. Mungu anataka kukuponya. God want to heal you. Bila kumuonea aibu mtu yoyote njoo hapa madhabahuni tuombe. Please come forward without hesitating. Naomba usimame pale. You please. Mimi sihitaji kujua ni namna gani uliumizwa lakini I don't want to know. Mungu anataka kuponya. Asante mzee wangu. Asante binti yangu. Mwingine njoo. Others please. Njoo ni hapa. Njoo ni hapa. Please come this way. Leo mupokee upya upendo wa baba. Today you receive a new way the love of God. Kwanza tuombe kwanza hawa alafu Bwana Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao leo umewaleta katika ufalme. Tazama mbinguni malaika wanashangilia kwa ajili ya hawa. Mungu wetu na baba yetu tunakabidhi katika mikono yako tukiomba Bwana baraka ya neema hii ya wokovu iwatunze na kuongoza. Wajalie roho wako mtakatifu ambaye Bwana Mungu wetu atawatia nguvu na kuwawezesha katika mwendo huu mpya wa imani ndani yako. Wasimame kukuishia na kukutumikia wewe Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu naomba uwape roho wako mtakatifu. Baba asante kwa kuwa mbinguni kuna furaha kubwa leo kwa ajili ya hawa ambao wamekuja katika ufalme. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba shemasi yule akuelekeza hawa mawili matatu pale pembeni tafadhali. Msikilizeni mama pale pembeni awasaidie namna mtaweza kuendelea. Hapa nimeita watu ambao wanahitaji uponyaji wa Mungu. Those who need the healing of God. Kwa ajili ya majeraha. For the scars. Ya upendo. Because of love. Upendo unaumiza. Love hurts. Pale unaponyimwa. When you are not given. Ulipotegemea kutoka kwa watu uliotegemea. When you expected from to get it from people and you didn't get it. Na pale ulipoachia upendo wako alafu watu wakakusaliti. And when you release your love and people they don't take it. Inaumiza. It pains. Lakini yuko Mungu aponyaye.
That is a healing God. Yeye ni upendo. He is love. Mungu ni upendo. God is love. Ninaomba katika jina la Yesu leo upoke huo upendo wake. I pray in the name of Jesus that you receive this upendo love. Upendo wa Mungu kiujaza moyo wako. The love of God to fill your heart. Unafagia mabaki yote ya maumivu. Sweep all the bitterness in your heart. Yaliyoachwa na experiences zingine hizo. Which left by your previous experiences. Hebu inua mikono yako juu. Raise up your hand. Sema Baba Mungu, niko mbele zako. Leo nimekumbushwa ya kwamba wewe ni upendo. That you are love. Naleta maumivu yangu mbele zako. Bring my pain to you. Ninaomba katika jina la Yesu. I pray in the name of Jesus. Ulimimine pendo lako. Pour your love. Ndani ya moyo wangu. In my heart. Na kuondoshea mbali. And remove. Maumivu, the pains na majeraha yote. And the scars. Unipe neema. Give me grace ya kuishi, to live na kutembea, and to walk katika kufurahia in enjoying pendo lako. Your love. Niweze tena kupenda. I should be able to love again. Na kuruhusu kupendwa. And to allow to be loved. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Basi sema na Baba wakati naomba na wewe. Baba katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiwe upendo wa kweli. Naomba upendo huo sasa umiminwe upya ndani ya moyo wa mwanao huyu na kuondoshea mbali maumivu na majeraha yote. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaperform sajare yako ndani ya vilindi vya moyo wa mwana huyu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pitisha mkono wako ukaguse pale penye kilindi cha majeraha, ukalete uponyaji. E Mungu na ishi. Uzima ukarejee tena. Amani na furaha yako Mungu naishi ikawe sehemu yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu wa upendo na kuatamie. Mungu wa upendo na kufunike. Mungu wa upendo na mimine pendo lake ndani ya moyo wako. Kuanzia leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba majeraha yameondoka, maumivu yameondoka, na neema ya kusamehe umepewa, na uponyaji wa Mungu na kuwa juu yako kuanzia sasa. Tembea katika pendo lake. Sikia kupendwa tena. Sikia hali ya uthamani wako tena. Wewe ni mtoto wa Mungu pendwae. Wewe ni mtu wa thamani machoni pa Mungu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Mungu awabariki sana. May God bless you. Praise God. Amen. Asante. Mike, naweza nikaendelea.